Yo, what up people, this is Zidens OJ. You welcome back karibu katika LETSTALK show ambao unaipata kupitia Zidens OJ YouTube channel kila wiki, and it's a homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building with my homie also kutoka 254, moja kati ya watu ambao nawakubali kinyama, moja kati ya mnyamwezi ambaye nilikuwa nimkumwangalia kitambo sana. Good enough leo nimeweza kumuona bana na ameweza kutimba in the building hapa, so karibu sana brother. Kwanza kabisa mimi na appreciate bana kwa kuja, kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukuona tupige ma story. Ni miaka mingi sana since tuonane. So nimefurahi sana, nimefurahi sana bana kwa kuja na kuchukua time yako kuja sehemu kama hii kupiga ma story na mimi, au sio? Shukrani sana. So kwanza kabisa mimi huwa nawapa nafasi watu ambao wanakuja kunitembelea ama ambao tunaonana. Wajitambulishe ama nataka kujua wanajitambulisha vipi for the first time kabisa wameonana na washikaji either kibiashara ama kishikaji tu, for the first time labda umeonana na watu. Wewe wajitambulisha vipi kwa watu kama wale? Inakuwa rahisi kwa sababu mimi sina mpwempwe nyingi. Yaani vipi mwana, mimi nani reflect. Kibiashara kinini, yani jina langu lilibakia hilo hilo. Hilo reflect. Sijai badilisha. Real flag ndo jina langu. All platforms. Either kibiashara ama kivyovyote, yani mimi ndo yule yule ujue. Kizazi sana. Mimi na appreciate sana. Na Real flag ndo real name yako ama kuna jina lingine behind that? Hiyo ni stage name. Majina kamili sio John David. Majina ya Kikristo alafu unajua sielewi mimi. Yaani unaweza niite David mimi sikuangalia. Kabisa, kwa nini? Ukiniita hivyo unaona huyu nilisoma naye ama mwalimu wangu nini? Umeona? So ni jina ambalo ulifagili pia kimpango fulani. Lisaulika hata nyanyangu anaita Real Flick. Amazing sana. Na kwa nini Real Flick, labda ulifikiria nini mbona ukajiita Real Flick? Real ni simple, sababu real ni kitu halisi. Alafu kuja ukiangalia flick ni kitu yote yenye inafanyaga yani like a blink. Hiyo ndo mimi sasa, sababu mambo yangu mengi ninapofanya ni ghafla yani. Naua yani. So the name, source yake ni nini hasa? Hasa nilimind tu kwa sababu vitu vingi ukicheki kuhusu flick ina historia ndefu sana. Ni family hasa na tuko connected worldwide. Ambapo katika hiyo familia yao hakuna mtu wa Afrika. Hata kwa nauliza sana wananisumbua. Nitakuja kwenye point yako. Hiyo point nitakuja. Nitakuja kwenye hiyo point. Na pengine tujue sisi mashabiki ama watu tunaokufuatilia. Wewe katika family mko wangapi? Nyinyi kwenu na wewe ni wangapi katika familia yenu? Mimi nakuwa wa mwisho siku zote. Ila tulikuwa wengi, tulikuwa watu 14, wengine wameaga, wametuacha. Mpaka tumebaki saba. Yaani nafika mpaka unaona mtu anakufa yani na kwa yani. Yaani tumezoea yani, lakini saa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, najua kila kitu, so haina makosa kazi ya Mungu. So tumebakia nusu. Mumebakia nusu ya watu 14. 14. Mumebaki saba. Yeah. Mimi nikiwa wa mwisho. Ni baraka za Mungu. Tuseme tu asante Mungu atusaidie vitu zingine zinakaa sawa. So katika family tunaamini sana. Mimi mwenyewe katika familia yetu, mimi ni mtoto wa mwisho. Watu wa mwisho tunajua vile wanakuwaga wanatendekezwa fulani. Ipo hiyo. Upatane na mtu akwambia bana Real Flick anaringa sana. Mtu kama wewe unaweza mwambia nini ama kauli kama hii wewe unaichukulia vipi? Unaona wakati mtu anasema naringa. Inabidi nimuelewe tu, kwa sababu ni kweli mimi napendwa sana kwa kuwa mimi wa mwisho na naringa kweli, sikataa. Mimi naringa. Naringa sana. Na nimekubali. Kwa hiyo mtu akikwambia unaringa wewe unapoa tu. Na yani sawa. Inabidi kwa sababu ni ulka yangu, mimi niko hivyo, nimezaliwa hivyo. Inabidi niringe. Haki yangu kuringa. Sasa mimi na appreciate sana. Nataka utuelezee kidogo kuhusu makuzi yako. Venye uli grow from tangu uanze kujijua sasa wewe ni wewe. So life yako labda utuelezee tu kiufupi. Life yangu ni defu, alafu sasa inakuwa na changamoto kiasi kwa sababu kikwetu kifamilia hatuko vibaya vile, lakini mimi yani naachukuliwa kama the odd one out, sababu umepata tokea mimi mdogo nalala nje. Umeona nimesumbua sana wazazi, nimesumbua sana wazazi, nalala nje, natafuta. Paka inafika kipindi nina miaka kama 15, niko nje siku tatu jaribia nyumbani, mamangu ana sasa jua kijana atarudi yani. Sio tukutu. Sasa hiyo nimekulia hivyo. So umekulia katika mazingira ya kuwa huyu kijana ni mtukutu, tushamkubali. Kwenye anaenda aende, lakini atarudi. Sababu nipo na rafiki yangu mmoja aliwahi kutoroka siku moja kwao. Ikawa police case. Mimi namwambia hata siku ngapi, namwambia siku moja ajaribia nyumbani, namwambia atarudi tu mbona. Na alirudi, alikuwa yuko sawa. Maisha mengine ambayo yani ni unaona ni maisha mazuri hayo ama sio maisha mazuri kimtazamo wako? Unajua mimi ninavyoamini sio maisha mabaya. Kwa sababu gani? Pia utii familia yako wasiwasi. Unajua unatoka unaenda kutafuta, mwisho wa siku unarejea nyumbani, unaona unarejea nyumbani huko huko sawa. So provided jilinde, jiamini, unaona? Kuwa na confidence kwa kokote unapoenda yani, itakuwa iko sawa. Kabisa. Kizazi sana. Na mimi nataka kujua ili swali lita reflect maswali ambayo nitakuuliza baadaye. Education level yako ni gani? Of course high school, tena high school nibembelezwa sana nimalize. Sababu mimi nilitaka primary. Pale ilifikia kitambo niliambiwa fanya tu mtihani huu wa primary alafu uache kaota kusoma.
Lakini high school hapa, nilipomaliza high school mimi nikaachia hapo. Ukaachia hapo. Na nimesoma shule nyingi so na experience. Shule zaidi ya kama 7 8. Inaonekana uko mtukutu sana. Kweli so. Hizo ni dalili za utukutu. Hizo ni dalili za utukutu. Mimi nikisema sikujui nitakuwa nadanganya. Na nikisema labda sijui kitu chochote kuhusu nitakuwa nadanganya. Sauti inatoka mbali. Kitu cha kwanza kabisa mimi nilichokujua nacho, nilikuwa nakuona unapiga soka sana. Sana. Back in the days huko ulikuwa unakuona unapiga soka. So ni kitu gani kilipelekea mpaka ukaamua kuacha ama what happened hapo katikati ukaamua kuacha soka? Unajua soka mimi nilikaa chini, nilikuwa inanikula kichwa sana na nilila kichwa sana. Mimi nilikaa chini. Unaona kitu kama soka ina mwisho wake, lakini mziki, mziki ni wewe mpaka utakapozeeka bado. Kwa sababu alafu soka sipendi kwa sababu gani? Wewe utakuwa unacheza na bidii sana, unaona unafanya mambo effort nini, lakini ukumbuke mko watu 11, sio wewe peke yako. Ndiyo. So wale wenzako hata hawajali, mtu anacheza leo anajua kesho yake hayupo hapo. Lakini mziki ni wewe kokote utakapo. Mimi sasa nipeleke China, nipeleke wapi, mimi niko sawa, ni mimi. Hakuna umeelewa? Sio unafanya ninachotaka. So unajiona kabisa uko huru kwenye muziki kuliko kwenye soka. Kuliko kwenye soka. Soka niliacha sababu pia unaangalia kuna mambo mengine inabidi ufanye, wezi enda job upige soka same time. Ama lakini music haikuwa passion kitu kama hiyo. Naipenda sana kwa roho yangu yani. Lakini so unaona inabidi ukubali. Nacheza lakini sawa, ni mchezo. Sawa. Kama vile wewe uende gym. Lakini si mambo yako. Lakini music iko kwa soka kwa damu. Yaani music ni mimi, ni music. Zaidi sana. Na mimi nitasema ukweli kwa sababu since nikujue ndo kama hivyo ninakwambia, nimekuona ukipiga soka na at the same time pia I think mimi ni mmoja kati ya watu ambao niliwahi kusikia ngoma zako za kwanza kwanza kabisa. Zamai. Kuna ngoma fulani sijui kama jina sina okay, lakini kidogo nitajua. Labda ka rhythm, kanaenda didin didin didin. Oh, umetoka mbali, umetoka mbali. Unajua hiyo ngoma mimi ndo wa kwanza kabisa kuisikia katika muziki yangu kama msanii. Yeah, na hiyo ni ngoma yangu ya pili. Ngoma ya pili. Kwa sababu 2007 nimefanya ngoma mbili. Ndiyo. Ya kwanza ikiwa Come Girl, alafu kafuatia hiyo uliyosikia wewe. So 2007. Hii ngoma mimi nilisikia ikanivutia, ilikuwa ngoma poa. So ulitunga mwenyewe, ulitungiwa ama ilitoka wapi? Hiyo nilitunga mwenyewe na kitu cha kushangaza sana. Unajua mwenye producer hiyo ngoma ni ngoma yangu ya kwanza, beat ni TK2. TK2 mmoja sasa ameshakuwa star. Wakati huo yupo shule. Anatoka shule anakuja kwa uncle yake pale kurekodi. Wakati kwa na Rude Boys hapo Gomani Likoni. So hiyo ndo ngoma yako ambao, na katika hizo ngoma zako mbili gani ambao unaona kabisa ilikufanya ukatambulika kwa jamii sana? Mimi nasema ya kwanza, kwa sababu ya kwanza ilikuwa collab na J Rush. Na ni ngoma yangu ya kwanza kwenda studio na ilichezwa. Ilichezwa na kina Mkala, kina Shake FM, wapi paka Radio Citizen ilio icheza. Sasa paka walimu wanauliza, ni ngoma yako hiyo? Naambia hata somi simjui. Kipindi nacho unatoa ngoma ulikuwa uko school, sio? Uko shule Kisauni High 207. Back in the days ilikuwa long sana huko. Na hiyo ndio kitu ambacho ilifanya ukaswitch. Nataka kujua sorry, kitu ambacho kilifanya sasa ukaswitch complete kutoka kwenye soka ukaachana nao kabisa. Maana yake nakumbuka ulikuwa waimba ukicheza, waimba ukicheza. But kuna time ilifika ukaswitch kabisa ukaachana na soka kabisa. Unajua mimi soka nimeacha nikimaliza shule. Nikimaliza shule pale niliacha soka. Ndiyo. Kwa sababu unajua mkiwa wakati mko shule mnacheza. Ndiyo. Wakati namaliza shule mimi tayari niko kazi. Mimi nilianza kufanya kazi tayari wakati niko shule nafanya kazi. So kwa nafanya mambo mengi. So nilipomaliza shule nilicheza kiasi kiasi nini, mambo ya familia nini, huyo naishi na mtu yani kama mke wangu kwa miaka 7, lakini sio mke wangu. Miaka 7. Tumechana na mambo ya uke na ume. Nimekaa naye family zinajuana kabisa. Yani wote watu wanasema mke wangu, lakini mimi nashindwa harusi sijai kuhudhuria kwa mke wangu. Na mimi ngurudishe nyuma kidogo. Sawa. kwenye nini hapa, nikiangalia kwenye tu nini link yako ya IG. I mean bio yako ya IG. Yeah. Umeandika artist from East Africa. Zi rap na mandrip ni. Ni rap, representing, like in short form tunabii tuandike hivyo, representing East Africa. Flame G's clan. Flame G's clan. So, tell me about the clan. Flame's clan, actually, tulivyoanzia. Ndiyo. Flame's clan ilikuwa ni watu wanaotembea na mimi. Yani si mimi nilikuwa msanii, nilikuwa na watu wangu. So, kuna watu paka leo, bado niko nao. Na ni miaka. Real G's unawaita. Flame G's, real G's. Yani hao, yani, hata familia kando, hao ndo wanangu hao. Kwa sababu ni watu tumekulia nao mpaka sasa na bado wana stay true. So the clan source yake ni nini pia? Pale unajua ideally ilikuwa ni wasanii. Lakini mara kwanza kumbuke katika hiyo clan yangu hakukuwa na msanii, kwa mimi peke yangu. Lakini jina kubwa watu wanajua Flame G's clan, ila wenzangu wako wanaimba. Ndio. Sasa baadaye tumekuja, unajua kama CSP. CSP anakuwa ni cousin na yeye ni katika wale artists sasa wa kwanza Flame G's clan. Tukawa naye mpaka ile kipindi akatoka. Ndio. Yaani lakini imekuwa na wasanii wengi hapo. So na mafounder ni wewe ndio founder ama kuna wengine wenzako? Wewe ndio founder. Na sababu Jabir. Kwa sababu nakumbuka pia kwenye the same thing hiyo ya Flame G's, hata ukiingia kwenye page ya Flame G's, naona kuna watu kama kuna kuna
Lil Jabir, Aldi Kenya, yeah. Akasha Black, yeah. Na J-Mo the King. Hao ndo naona wako kwenye bao ya Flame G's Clan, yeah, but behind that naona kuna watu wingi sana. Sana. So kwa nini hao ndo wako kwenye bao na sio watu wengine? Hao ukiangalia hao ni wasanii. Nao walikuja, hao ni wasanii. Wale wakati wenyewe original Flame G's sio wasanii, ni watu na role nao. Oh, kwa hiyo Flame G's ni ya kishikaji sana. Yeah, kishikaji sana zaidi hata muziki. Kwa sababu ni familia. Yeah. Aina noma, hiyo ni kizazi sana, mimi na appreciate sana. Na, kuna ngoma fulani hapa. Yeah. Nataka uisikize. Alafu unaambia hii ngoma mvipi? Kuna kitu fulani hapa dakika 0 tu. Yeah. Scoot it back. Scoot it back. Scoot it back. Scoot it back. Cool leg, cool pants. Scoot back, back, you look like could bad. Scoot back, back, look like could bad. Scoot back, could bad. Scoot back, could bad. Scoot back, back, you look like could bad. Scoot back, fun, baby girl, sick of bad. Need you leave a flip, while I'm missing. Hii ngoma yako, mimi nataka nijue kwa sababu umeniambia education level yako ni form 4, sio? But ukiangalia pia pronunciation yako ya maneno, sawa. Ndio maana nikakwambia hili swali lako lita reflect kwa maswali ambayo nitakuuliza. So pronunciation yako ya maneno, hata ili hii ngoma mimi kulingana kwa bio yako vile nimeangalia, umeandika ile sikuwa na ubaya. Yeah. Right? Sio hivyo. Sikuwa na ubaya ila kuna part. Yeah, sikuwa na ubaya. Yeah. Ila kuna part, kuna part. Lakini mtu akisikiliza hii ngoma inakuwa ngumu. Ngumu kuelewa. Yeah, yeah. Ngumu kuelewa. So kwa nini iko hivyo? Kwa nini iko hivyo? Unajua nyimbo zangu nyingi mimi kwanza kuimba Kiswahili ni juzi juzi. Alafu hiyo ngoma ukiangalia vizuri, hiyo ngoma si ati ni official vile kwa sababu sikuizi ngoma zangu ukichunguza na record tu na simu. Ndiyo. Lakini quality yake, quality yake iko juu sana. Paka tuuliza studio gani twende naambia tulieni. So hiyo ngoma sikuwa na ubaya, ni ngoma tu rahisi nimefanya juzi juzi hapa nikiwa kataa kwa room yangu tu, hiyo ngoma na iko sawa tu. Mimi sasa nataka kujua watu wanaamini kwamba mtu lazima kwanza ukubalike home alafu ndo globally ukubalike. So home sio ndio Kiswahili. But wewe hauimbi Kiswahili, sawa? Yeah, yeah, yeah. So hiyo unaichukulia vipi ama unaiweka katika ango gani na wewe? Unajua Kiswahili tukipenda Kiswahili lugha yetu sana. Dio. Hata sasa najaribu sana niende Kiswahili. Lakini dio. Unajua mimi nyumbani kama sijakubalika na sijali kwa sababu gani? Nje wapo wasanii wa juu kabisa mpaka Apollo wapi? Wamepiga show kubwa, wamejaza stadium. Ndiyo. Na ni marafiki zangu na mimi wamenikubali. Ndiyo. Na wakati sasa Mombasa wapo wasanii ni mastaa, ila ni marafiki zangu, yani mimi wananikubali. So mimi kazi yangu ni kuchukua wale mafans wao. Wao wanachukua mafans wako kwa sababu hao wasanii tayari tunajuana. Mbona unataka kucreate mafans wako? No, inabidi nichukue wao. Kwa nini? Unajua ukicreate wako kwako inakuwa bora. Unajua nini? Ngoja nikwambie ukweli. Yeleze. Unaona kama Kenya. Ndio. Na population yetu iko chini compared na nchi kama US wapi, unaona? Ndiyo, so wale mafans wanakuwa mafans ni wale wale. Ndio. Wanajifanya wapendi na wanampenda huyo, wampendi huyo. Mm. Mafans ni wale wale, lazima tuwe nao. Yeah. Kwa sababu sitaki nichukue mafans wako nusu amani. Nawataka wote, umeelewa? Kwa sababu gani? Unafanya style yako, unafanya style yangu. Yule yule mtu mmoja anaweza kupenda wewe, anaweza kanipenda mimi. So hati kwa kuwa anapenda mtu fulani, basi hivyo tunafanya makosa makubwa sana. Kwa sababu wao ni wasanii wawili tofauti. Ndio. Kwa mfano kama Tanzania tutataja kidogo Alikiba, Diamond. Unaona? Watu wanajaribu mmoja lazima awe chini. Wakati ukiangalia nchi za nje, wana wasanii wengi na wote ni mastaki na wengi na Drake. Kwa sababu gani? Wana wasupport wote. Kwetu wanataka waue mmoja, wasupport mmoja. Hiyo ndio hata Kenya hiyo inatuaffect sana. Angalia nje mastaa wengi. Ndiyo. Na wote wanakubali, wanakubalika. Lakini nyumbani kwetu hatuendi kivyo. Lazima mmoja afe. Tusukume mmoja. Na unaona hiyo ni poa ama si poa? Sio poa kwa sababu mwisho wa siku unakuwa na wasanii kidogo. Unapata kama Kenya. Ndio. Hata sasa hivi unasikia Calligraph. Ambapo mimi najua wasanii wengi sana lakini hawezi kupushiwa paka siku ile Calligraph ataacha muziki ama atakufa. Ndio. Utakuja mwingine. Tunaenda na huyo paka aishe. Kwa hiyo sasa wanampush mmoja. Huyo mmoja. Umeona? Seti anajua yeye mwenyewe anajua. Wapo watu wakali na amefanya nao kazi nimeangalia. Wapo watu wakali sana. Na unahisi kuna nafasi ya underground labda kutoka Kenya kwa sababu ya situation kama hiyo. Underground hapo ndo unabaki underground mpaka kieleweke. Kama utaungana uungane uchezwe lakini inabidi ubaki underground mpaka ueleweke. Uko underground mpaka Calligrapher tune. Sasa kwa sababu unafanya style yake na ni yeye tayari atashamkubali. Inabidi atoke ungie wewe. Kwa hiyo underground tuseme in short hawapewi nafasi ya kushoka. Hawana nafasi, wasubiri.
Alafu unaangalia sasa kama Octopizzo Calligraph. Kwa nini watu wanataka kuweka sawa? Kwa sababu gani? Ukiangalia style ya Octopizzo tofauti, Calligraph tofauti. Lakini watu wanataka, yani huyu mchezaji wa rugby, huyu mchezaji wa football. Lakini wanataka nani mkali? Ronaldo na Messi. Umepata? Eh, kabisa. So mimi ndasema tu labda wewe from where you started, sawa? Ni struggles ambazo umezipitia kama wewe. Kwa mfano, wewe unajishukulia bado uko underground ama ni msanii ambao unajiona uko level zingine tofauti kabisa na ma underground? Mimi kwa mtu mwingine ataona mimi ni underground, lakini wale wenyewe wanajuaga sana sio underground. Kwa sababu sisi tumekuwepo toka hawaja kuwa na bado tu bado upo. Sasa wanasemaga chini ya maji, lakini mimi ukiangalia stream zangu nje ziko tu vizuri. Na mimi sijali kwa sababu mimi si rahisi nitumie mtu link. Angalia ngoma yangu. Wataka angalia utaki. Shururua yani sifati mtu. Kizazi. Lakini nchi nyingi imekubalika sana. By the way, hapo kwa sababu hata nikiangalia kwenye page yako ya I mean ya clan ile MG's clan. Na wanawashikaji kutoka pande za nje sana wanakupa shout out and stuff. So watu kama hao ndio mashabiki yako, labda tuseme ama ni mafans tu. Wale kwanza kitu tuanze hapo. Wale ni wasanii. Ni wasanii wako vizuri na huko kwao wengine wamekubalika sana. Lakini wanaona hii ni talent, lakini wanaambia mbona uko huko kimakosa? Fanya uje huku. Norway nimeitwa Austria, lakini USA sana, kila sehemu niko na marafiki. So auoni kama hilo ni tobu unaweza kwenda pande hizo? Mbona uende? Huko niko na familia yangu. Ipo siku taenda. Yaani niko kila sehemu niko na family. Michigan wapi? Unajua family tena ya kubwa sana. Kweli. Na ukienda huko unaenda piga misha za muziki au unaenda tu kama kwa familia ku visit? No. Hata naweza nenda huko na familia yangu sinione. Kwa nini unaenda ku visit family? No. Hata sitaki kuwatumia hao. Mimi nitaenda na njia yangu. Kwa sababu unajua nitaenda mwenyewe. Mimi nikifika kama kule sehemu yote. Sehemu yote mimi napata sababu na washikaji kama ninavyoona, kwa sababu kila state page ya Flame Jeez mimi naitembelea sana, but kila nikitembelea sioni watu sana, watu wa Kenya naona maniga fulani kutoka sehemu tofauti. Yeah, kwa sababu sana mambo yetu tunafanya kizungu, so wale wanatuelewa vizuri kabisa. Nyumbani ndio mtu anakuta huyu mbona anazingua. Na sengine najaribu niimbe Kiswahili pia, wao nisio bwaga, lakini sio mambo yangu. Kizai sana mimi na appreciate. Tuseme unaimba sana kizungu au fikiri kuimba nyimbo za Kiswahili siku moja ama? Unajua mziki mzuri kwa changu mbe ceremony. Mziki mzuri so ile lugha ama nini? Kwa sababu unapata hata kwetu. Tunapata kuna nyimbo mtu anapenda inatoka inaimbwa kwa Spanish. Lakini kama nyimbo ni kali unaikubali tu. Mimi napenda nyimbo hata za Kisomali, sielewi, lakini mimi nyimbo kali nitakwambia, hata uimbe Kigiriama uimbe, yani nitakwambia hii nyimbo ni kali na nitaisikiza kwa playlist yangu. Kwa sababu mziki mziki ni mziki, so lugha. Ndio. Yeah. Wao wenyewe wanakuambia music is a global language kama hiyo. Kwa sababu mimi naelewa muziki mzuri, mimi nitauelewa. Na nitakwambia hii ngoma ni kali. Ngoma kali. Wewe msanii gani unamkubali sana Kenya? Kenya unajua sasa mimi ndo hapo sasa pazuri. Kwa sababu mimi sina ubaguzi. Ndio. Unaona wasanii wengi na wakubali, sikubali mmoja. Sasa unaangalia kuna wa zamani kama Nyota Ndogo na mpeshima yake kabla haja kuja Nyota Ndogo. Ndiyo. Tumekuwa na Malkia Rukia. Ndiyo. Mimi yani ana nyimbo moja mpaka kesho yani. Ndio. Mwenyezi Mungu amstiri. Lakini yani mimi siachage. Kwa nini wakongwe na wa saizi? Wa saizi kwa sababu gani? Unaangalia muziki wa sasa sana hamna message. Hamna message. Watu wapenda hivyo. Watu wapenda hivyo. Kwa sababu gani? Inabidi tuende nao hivyo. Unajua sasa muziki pia I think huenda na wakati. Kwa sababu vijana sasa hataki message. Hawataki message. Wewe unaimba message ama unaimba tu nini? Mimi kwanza pia mimi sinaga message sana. Mimi napenda flow, rhythm. Unaona? Kama ni love song ni love song. Yeah. I appreciate sana. Wewe uko Gulf, sio? Uko Gulf muda gani huko? Sasa inapiga miaka 2 na miezi kadhaa. Miaka 2 na miezi kadhaa. Miezi kama 5 hivi. Uko huku ki same kazi za muziki ama uko huku kazi tofauti? No. Niko kazi tofauti. Kazi tofauti sana. Na hiyo kazi unayofanya tofauti inakulimit vipi kufanya muziki? Muziki unajua mimi huwezi nilimit kwa sababu si nakwambia kuna ngoma nyingi nafanya tu mwenyewe pale. Ndio naziona. Ndio. Huwezi kunilimit kimuziki mali kokote utakaponibwaga. Unapiga mali kokote. Na kazi pia lazima iendelee. Kwa sababu unajua muziki wa Kenya mimi nilikuja nikakaa chini. Mimi ndo napatia muziki hela. Muziki nipatie. Mimi ndo napatia muziki hela. Exactly. Hapo ndo unapaka producer ana pesa anamwambia flick nione bana mimi namrushia kitu. Na sasa tuna record. Yaani wewe ndo wapeana mali. Mimi ndo napatia muziki. Bali muziki kupatia. Na ndo maana I think pia kuna underground wengi sana ambao ni ngumu sana kutoboa kwa sababu ya situation kama hizo. Kwa sababu yaani ni kuambia siri moja, hata wasanii wa nje wanafanya biashara za zingine kando, usitegemee muziki peke yake. Lazima uwe na strategy. Muziki upo hata kama utapatia hela. Unajua ni biashara, lazima invest upate. Unajua mimi siongani. Nimechezwa sana kwa station lakini siongani. Uongani. Wataka cheza utake.
Kausha. Kausha. So, yeah. Na wafanya kazi tofauti. Na mziki yeah. Na play role gani katika maisha yako? Mziki, mimi umenifanya kama mtu mzuri sana. Ndiyo. Kwa sababu kama si ule mziki, yani unajaribu kunicontrol. Mm. Kama si mziki, mimi ninajisikia ni haribu haribu tu yani. Mm. Lakini kwa sababu ya mziki najua, yani inanipatia nini fulani hapo. Tabia fulani yani. Yeah, Yeah, yeah. Yeah. Na sport pia ni same. Yeah, ukiwa unacheza exactly. Hata football, yeah. Inaku limit kufanya vitu vingine kabisa, wakati ya so wewe wewe unaimba nyimbo nzuri za love alafu ufanye love yenyewe, unaona? So muziki umefanya kwa mtu mzuri. Tuko yeah. Tuko I think last week but one yeah. Alikuja mshikaji wako hapa Pato ku mention yeah, sana hapa yeah, nikasema yeah, yeah. Jamaa huyu kama anakufahamu fulani. Wewe na Pato mnajua na vipi? Pato mbali hata na muziki. Yeah. Wakatumia freestyle huko MTP Hood kitambo sana, lakini hata mbali na muziki yule ni mshikaji. Ndiyo. Kwa sababu tutotoka mitaa. Next unajua mimi niko mitaa milia Bakarani Mtopanga. Ndio ndio. So mara nyingi tunapatana kibiashara kinini. Yeah. Lakini yeye anafanya sana muziki yani. Yeah, namuona na matrack ba. Wewe ushaifanya ngoma naye labda and stuff? Ngoma tulikuwa na plan ila haikuingiliana. Mimi yani mara nyingi siweki plan tafanya na huyu. Tukipatana tunafanya. Sina ati tafanya na nani. Ati dream yako unataka kuimba na nani. No, tukipata tunafanya. Wakati hatujapatana tuwezi fanya. So in the kwenye industry ya muziki, wewe unajiona wapi in the next labda 5-4 years to come? 5 years. Huwa napendaga sana hilo swali. Mimi wala mbele sijui, Mungu pekee ndiye anayejua. Lakini tunaomba tuna target. Mimi size niko na plan yangu future project. Nataka nifungue studio. Ndio. So studio tiki hivi. Nataka nishirikiane na kijiji Shadid. Yeah. Sababu ni mwanangu sana Tanzania. Hata kila nikienda Tanzania niko naye. Ndio. So itakuwa partnership mimi na KGT Shadid. Ndio. So it's yeah. Amazing. So itakuwa Kenya bado sio? Itakuwa Kenya sababu kwa mjengo wangu. Ah, amazing yeah. Sana. Ngoja ngusikilizishe clip nyingine hapa pia. Alafu nataka uniambie. Yeah. Hii clip inaendaje? Unajua kuna mademo wengine basi ukienda nao club ama ukienda nao outing basi wanakula mpaka kuja kumaliza. Wambia tuwezi kufanya chochote, paka tujua, na unashindua huyu. Hivi kujana mimi paka hapa hoteli kuhani jui huyu. Hata amesha maliza, anasema kuja kuleta mambo ya kujua. Mambo hawa misipendi. Yeah. Uisikia history. History wa mimi isikia, jana usiku. Nikuwa napitia picha kwa pijako, nikaangalia. Yeah. Hii ni animation, lakini yeah. Mwenye unaongea. Hii sauti ni yao. Mimi sauti ni yao. Kabla tuendelee, hii story ambayo umeandika hapa chini, ni kitu kishaka kutokea ama umejiona kwa mshikaji? No, ni creativity. Nimefikiria, nimefanya, lakini haijatokelea. Wala haijatokea mtu yote hiyo. Okay, idea kabisa ya hizi animation ambazo unafanya. Nimeona ziko kibao sana. Ziko nyingi, so okay, idea ama behind hiyo animation kuna kugana nini? Wakati sina kazi nafanya hiyo na watu wananiambia paka bwana mbona hujafanya? Watu wanilaumu, watu wanasubiria mpaka nje kama Raz wa Micharazo. Yuko US. Anaambia tunasubiri kina CL kina nani wana mind watu wasanii wengi wanaambia tunasubiri. Lakini wakati niko na kazi siwezi fanya. So unajua mimi naenda na mood. Idea ilikuja na nini? Yaani mimi nataka kujua kwa nini nilikaa chini mboga fikiria kufanya video. Unajua zamani wakati nikiwa shule mimi nilikuwa na act comedy. Nilikuwa na act comedy nilikuwa vizuri nimepata ma awards. So bado ile haijai kunitoka. Ndiyo. So wakati najisikia nimeboeka sana acha tunawacheki. Hizi za jazz sana. Mimi nimesikiza mwenyewe ngajisikia nacheka. Nacheka. Iko na page yake IG. Inaitwa Balala Flick. Sasa mimi appreciate sana bana. Bana huyu ndo bana ndo real flick ambaye ametimba kwenye building hapa na ameshare na sisi vitu vingi sana kabisa ambavyo labda ulikuwa kwa vijua ama vingine hauvijui. So real flick bana, tuko Gulf huko kuna wasanii kibao. Pato alikuja hapa juzi akanitajia ni list ndefu sana. Yeah. Sijui kama wewe list unayo pia ama wewe unamjua Pato peke yake. Unajua watu wenye Pato wanajua wengi pia bado ni marafiki zangu. Sasa kuna hiyo yani hiyo moja. Lakini hapa nitakuletea watu kutoka nchi za nje. Wako hapa tatu. Sure. Tunakonnect wako na studio. Yeah. Wako na studio huko on Salwa Road. Yeah. On Salwa wako na studio. Ndio. So na plan pia ni watembelee. Unajua mimi sipendagi kutoka. Nikitoka kama hivi. Ndio kama hivi tumeipanga sijui mbaya gani ndio katokea. Lakini sasa inabidi niende hiyo studio ni watu nje. Ndio. Ni watu nje. Nita appreciate sana. Nitafurahi sana. So real flick watu wakitaka kukupata ama mtu akitaka kufanya kazi na wewe labda anakucheki vipi ama inakuwaje? Mimi jina langu hilo reflect kila mahali. Na namba zangu cha ajabu namba zangu mimi sijaifichaga. Ila mtu ana namba zangu. Amazing sana. So unaweza kumcheki kama IG, na IG pia kama social zote kila mahali. Kila mahali kama real. Yaani online. Kila hata ukigoogle site Google. Yaani search real flick. Unapata habari kibao. Kitu inakuja. So kitu cha mwisho kabisa kuambia mashabiki wangu na wako kwa ujumla. Kwa sababu mtu kama OJ ni ngumu sana kupata mtu kama OJ. Inabidi mkipata mnamtumia OJ. Lakini mumwangalie pia vizuri. Kabisa.
sababu so mwisho wa siku pia yeye ana familia yake so kabisa kabisa sawa na anajaribu support sana wasanii kabisa kabisa mimi pia na support but so directly mimi napatiaga watu connection ndio na ma DJ wengi ma presenter before ma presenter wao ma star walikuwa wamepitia kwangu vipi bana nataka Pony FM nataka nini unapatia mchongo ma DJ manini unaona yeah hiyo ni kitu poa sana unajua heri mtu mpatie nyavu akavua akavua mwenyewe kuliko mpatie yeah yeah that's amazing hiyo ni kitu wengi sana hiyo ni kitu moja poa sana mimi na appreciate sana kwa hiyo jamaa kama unataka kumpata real flick unaweza kumcheki na kama una kitu labda unataka kujua ama ku connected na mtu fulani unaweza kumcheki alafu mkajua mnakoma vipi so unaweza kuaga vipi mashabiki alafu tufunge kipindi kama hivi tukomae mashabiki kama kawaida hamna la ziada yani kila mtu ajichunge vizuri wakati wa covid unajua ndio yeah lakini in life set target alafu na nimekumbuka wewe si ni msanii hauwezi ondoka bila kutupigia free sana atakupoa sana lolote hata ile langu sinaweza kuflona ile lako nzuri nimependa sasa ngoja tuongeze volume kidogo hapa alafu ukomae sio eh na mimi nita appreciate sana bwana patua alikuja hapa kachana kinyama eh na mimi nilifurahi sana hebu twende na ile beat langu tusikie inakuaje sio come on and it's your boy with Flea. I'm just chilling with the J. You know it's okay. We party all night, so we party all day. Wow, I'm twisting style, I'm twisting flow. You see me with Flea on the channel. Oh, once again here we go from a person city motherfucker. Calligraph Jones know who the ball be. And Octobizu, what you talking like that? You don't like Flea, man. I'm killing all this beat like OJ. It's okay, and no way. Yeah, okay. Down in the club, I'm fucking again. I'm beating the bitches, me and bitches just turn around. Napendaga sana kudanganya pia. Kudanganya pia niko vizuri. Naona pia mimi umenidanganya. Wewe sana enjoy sana kudanganya. Lakini nimeona kama umewachana watu fulani kwenye ofisi lako umefanya. Nimewasalimia. Mimi na appreciate sana bwana kwa kuja real flick bwana. See next time. Sure. See you guys. Okay, cheers. One love. Yeah. Peace. Wow.